تسجيلات 7 days. Mame, nakupenda kolko ruhu ya mame. Kuridhiki lilibu ya mame. Nimekuta hiyo hali ya mame. Kuja nakupa afia. Mame, nakupenda kolko ruhu ya mame. Mame, ya mame, mame, niwe kutahiwa hali ya mame, mame, mujana kupa afia, mame umo kalbini, niwe dawa ya matoni, kutahura ni hisini, na kupenda ni yakini, we ni nuru za minzani, ulipiki ihsani, ni raha za furahani. Ibu ya hutamani Mame umo kalbini Ndiwe dawa ya matoni Mutahunda vihisini Na kupenda ni yakini Weni nuru za minzani Ulipiki ihsani Ni raha za furahani Ibu ya hutamani Mame Na kupenda kolko ruhu ya mame Mame, mame, nimekuta hiyo hali ya mame, mame, moja na kupa afia. Mapenzi daraja yo misterezi mama ni fano wa mwezi huaizishi zo azizi na kupenda mama mzazi mtango sama hata skizi mama ni dawa misizi chikudiba hundra pizi weni kusize mapenzi daraja yo misterezi mama ni fano wa mwezi huaizishi zo azizi Nakupenda kolko ruhu ya mame Mame Muridhiki lilidibu ya mame Mame Nakuta hiyo hali ya mame Mame Mja nakupa afia Mama, diwe rahma, diwe ni'ma, I love you mama.
تسجيلات 7 days. رقم الهاتف 07 200 66 191. مومباسا كينيا.